Ni ado mara ke kibo kya Jesu ginenda ka. Ginenda ka. No dori mono ku. Dari mono ku. Oh. Ni dahono ke tanai tini naite. Ede ni wadaho na kule. Na kete kira Jesu. Tera do ya tere. Ni de mono ku. Ehe. Na ni tera ya Jesu. Amen. Ado ri na kere gere ro. Amen. Kinya na jaha ginenda. Tamere ke dio mere na walumbu tu. Nai ate. Na walumbu tu. Na walumbu tu. Leo mere na walumbu tu niko mere ni mede te na walumbu tu nete kwete te eh na walumbu tu okere ke kama thank you tomo rerega asante te kwa mike asante sana na kwara te mohono kunie e mere ri ki nete mohono ku haleluya nyenye te Jesu da hono kiri na tini naite dale mo tumia wale mwe ya ai wakati dawa hivi Ni dare mutumia mwithio tare utendete ngai no ti akiru wa gwita na ngui Ni to igwa roshi no kira na ngai ya dure Asante sana Asante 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 to morero rega Yage ajira ni waidi ki abago choka hari ya dhudha Digia mukuhereria ringi ni juwa ngando aidi ni mathia ringi wa mwithia kamero akahio kiro na ri ando aidi me huku mujo hereti ni ndauga Niguo kuratuikire na tuthiete wega ni githi guo Nataka nialike karano kwanza, nigeza tumenye mwanake ole anake ole ato olete shosho tikitoko Na jeshi ya dunyo jerure ego uko jeshi, giuga jeshi, diruga beu jithi Ya wale vijana wote wamefika hapa kutoka Nyandarua, wenye wameleta karano, wafike hapa pamoja na yeye Na wakikuja ni wape tu hadithi fupi sana Niwambia kwamba siku moja karano alienda shuleni, akafanya mtihani wa hesabu Inaitwa hisabati Alipofanya ule mtihani, akapata Akapata nini? Wacha nisikwambie alipata nini. Alienda nyumbani na karatasi ikiwa imeandikwa 90%. Ilikuwa imeandikwa nini? Sasa karano wamefurahi anapelekea shosho nini? 90%. Shosho anajua karano na hesabu ni. Karano hata ukimpatia njugu tano utoe mbili bado anakuambia ni saba. Karano unaoroka. Naje si anyadarwa. Karano akapigwa sana na shosho yake. Akaambiwa kwa nini uliongeza sufuri? Je, tunajua hapo ulikuwa na tisa ukaongeza nini? Karano akapewa mpaka Biblia hapa ya kwamba hakuongeza nini? Akachukua Biblia akaapa. Nani anaweza niambia kwa nini aliye hapo hakuongeza sufuri? Niambie ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ameongeza tisa. Alikuwa amepata sufuri akaongeza tisa. Asante sana. Wapi vijana wa Nyandarua tafadhali? Jeshi ya Nyandarua na tuwebeo jithi. Ee ni toke majestika lego tamo drume uroka haa Pa ideo yue singo, ee ni rumudu Ne alia Na wakia una adwadu nyu jero Haa karibuni sana vijana Dienda muwio du Ee unito dark and handsome and financially confused kujeni tu vijana wa Nyandarua Hakuna warembo Hakuna warembo wa Nyandarua kabisa Okay. Oh, ni security. Oh, naambiwa warembo ndio security. Okay. Okay. Karano, hatua moja mbele. Sitaki unene mengi, nataka tu usalimiane kwa kifupi na labda kama kuna rafiki anaweza sema jambo on behalf of the team, naweza mruhusu kwa dakika moja tu. Murega. Amai toma palita ko Karano. No kana no mujitea ndo. Nekine temono. Ndwa supporte yanyu na kudehe huku na ataa kuwanda ya mwashakiria gago ndwa kuni tera kama tiyo digi kutijiki nite haa ya yaramu razima na mwakirega weo kwa mente haa my grandma it's alright asanti chukua tu microphone nani ataongea on behalf of the team ok kwa kifupi murega Ni jitago mwagi, wito ni korea mwana wa Nyandarua Hada hetago kina agofu Idu wetu na hetu mwana kiyo na mwana ta wito, hetago karano Na shosho netura kimwede hetu mwono tura ena ake mwono uri oge So netura mwede hetu mwono Na tuke mwono jitirile neguwa Thank you mwono netu mwede hetu mwono Asanti mtomo hurero hiru ega ne korea merio mekuhe Jeshwe ruga mitaha haga ya mwono adime ne kunyitiro mwewanyu Natuwa umoja ni nguvu. Nito mahoro kwa magedi kwa ikarade. Asante sana wa marafiki kutoka Ndonyo Njeri.